Mama Dan, na leo tumekasirika sisi kama wamama, na ndio unaona wamama wamejaa hapa juu ya hizi pombe. Pombe hizi zimetumalizia watoto wetu, imetumalizia mabwana zetu. Tunaomba tafadhali hizi pombe zifungwe, hizi baa zifungwe. Niliona wakati mwingine watoto walitoka shule wakaenda wakanunua pombe wakaweka kwa sonda wanakunywa, na ni watoto wa shule. Juu hii wine and spirit inafunguliwa kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa tunataka kusema hii Nyandarua yetu pombe imalizwe. Hatutaki kuona pombe katika Nyandarua. Tumekataa sisi wa mama. Tumekataa pombe. Ndio sasa tunataka watoto wetu wakae imara. Na kama ni watoto wa shule wasome. Majina yangu ni Elizabeth Wangare. Mkaaji wa hapa Olkalau, wodi ya Karau, kaunti ya Nyandarua. Na siku ya leo tumefanya hii maandamano kwa sababu pombe imekuwa mingi sana hapa kwetu Olkalau. Especially ukizunguka hapa mjini pombe imekuwa mingi. Watoto wetu wanakunywa pombe wakitoka shule, wanakunywa pombe asubuhi. Wazee wanakunywa pombe asubuhi. Sasa tunashindwa, hii pombe inauzwa wapi? Kwa sababu napata mwanaume asubuhi amelewa. Wanaume hawaendi kazi. Watoto wetu wa shule akifukuzwa shule wanakunywa pombe. Unapata wananunua hii energy, kumbe ndani iko na pombe ndani. Sasa sisi kama waendeleo, maendeleo, wanawake wa maendeleo, sisi tumekataa, hatutaki pombe hapa kwetu Nyandarua. Kaunti yetu ya Olkalau tumekataa pombe kabisa. Hii pombe imetuletea shida kabisa hapa katika hapa kwetu Olkalau. Kwa sababu naangalia ya kwamba hizo baa zinafunguliwa saa 11. Lakini unapata kuna zingine zina operate kutoka saa 12 asubuhi mpaka usiku saa 3. Sasa tunauliza OCS wetu wako wapi? Machifu wako wapi? Watufanyie kazi, kwa sababu wanajaribu kufanya kazi, lakini unapata ya kwamba baadaye ukienda kusema kule mbele kwa habari ya pombe, unapata kuna wengine wanaenda kule mbele wanapeana hongo, kazi ya pombe inaendelea. Sasa sisi kama wamama tumekataa, tutaki pombe hapa Karau, hatutaki pombe kabisa. Tunatutaki pombe. Tungeuliza county commissioner, tafadhali tusaidie kumaliza hii pombe. His Excellency Governor Kememia, tunaomba utusaidie kumaliza hii pombe. Machifu wetu na wazee wa nyumba kumi watusaidie kumaliza hii pombe. Kwa mfano ukienda Kandeto saa hii saa 2 pale Kandeto, wazee ni walevi. Saa hii ukizunguka hapa hivi area ya Joylandi, wazee ni walevi. Ukienda huko kwetu Pasanga saa hii asubuhi ni walevi. Sasa tunashindwa, mlisema baa zifungwe. Hizi zingine kwa nini zina operate? Kwa hivyo sisi hatutaki mambo ya pombe kabisa. Tumekataa kwa mioyo yote, hatutaki pombe.